utakumbuka kilichofanywa na Yanga Afrika. Tayari pia Yanga wakijiandikia rekodi mpya. Shekhe, naomba nieleweke vizuri, yani kile ambacho kimefanywa na Yanga ni kwamba tayari Yanga wamejiandikia rekodi mpya. Rekodi gani? Kwa mara ya kwanza Yanga kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Naizungumzia Yanga. Shekhe, sijasema Tanzania. Nimesema Yanga. Si muumini sana pia kwenye kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuzungumzwa, kwenye kile ambacho kila mmoja amekuwa akitoa uoni wake na mambo mengine mbalimbali. Lakini nasikitishwa kidogo na baadhi ya watu ambao wanajaribu kudharau historia pengine ambazo zimewekwa pia na vilabu vyetu. Na shekhe, unapodharau historia za vilabu, manake ni kuwakosea heshima wachezaji wa zamani, ni kuwakosea heshima viongozi wa zamani ambao wamefanya kazi kubwa kwenye wakati wao na kuona kama kwamba hawakufanya chochote. Lakini pia nasikitishwa kidogo na baadhi ya watu ambao wanaamua labda kwenda kupotosha umma maksudi, kwenda kuipotosha labda kizazi hichi maksudi kwa maslahi yao binafsi, labda kwa kutafuta tonge tu, au labda kwa kutafuta ubwabwa. Wenyewe wanasema hivyo. Shaka, historia zipo na bahati nzuri pia zimeandikwa na hata katika ile michuano ya kafu ukiingia ukenda ukaangalia rekodi zao, bado historia zipo. Sitaki nibakie hapa, lakini nimekuja nalo kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na hili. Unajua kwa sasa si habari muhimu. Habari muhimu ni kwamba Yanga amekwenda nusu fainali, kwa hiyo tumpongeze katika hili, lakini pia tumuombe kwa Mungu ikiwezekana aondoke nusu fainali na aelekee kwenye hatua ya fainali, ikibidi kuweza kuchukua taji, halafu ndio tuandike historia mpya. Tuseme kwa mara ya kwanza taji hili limekuja zetu nyumbani Tanzania na limechukuliwa na klabu ya Yanga. Manake hii itakuwa imetoa kimasomaso wa Tanzania. Lakini kuendelea kujadili bado kwamba nani mwingine kafika nusu fainali, kwamba Yanga ndio timu ya kwanza, na baadhi ya watu wakijaribu pia kutengeneza yale ambayo hayapo, shekhe. Yani watu wanaendelea kupinga kuhusiana na haya, lakini bado tunaendelea kukumbusha vizazi na vizazi kwamba Yanga amejitengenezea historia. Manake kama Yanga kwa mara ya kwanza kufika kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani hapa nazungumzia Yanga. Lakini tukiamua kuja zetu huku kwingine, tutasema ndio timu ya pili bado kwa nyumbani Tanzania, kwenye kile ambacho Yanga amekwenda kukifanya, kwamba tayari hata mwekundu wa Msimbazi klabu ya Simba amekwenda kukifanya. Ni kitu ambacho waliokuwa wengi sana manake hawapendi kusikia kauli hiyo, lakini sina namna shekhe, manake rekodi haifichiki. Ukimwangalia miamba hawa wa Al Ahli, hawa miamba wana mataji 10 ya michuano hii ya CAF. Manake ili sasa ukaondoe 74 ya nusu fainali ya Simba, manake takulazimisha wewe baadhi ya mataji ya Al Ahli ukayafute, na usiseme kwamba ni mataji 10 kwa sababu baadhi yao yalipatikana pia katika kipindi hicho. Ukimwangalia mwamba TP Mazembe Yanga ana takriban mataji 5 ya michuano hii ya CAF. Lakini ukipitia vizuri mataji 5, ukirudi kwenye mwaka 1960, mwamba pia aliwahi kuchukua taji kabla ya mwaka 1974, ambapo mwekundu wa Msimbazi klabu ya Simba anafika katika hatua ya nusu fainali. Sasa wakati unakwenda kuikataa nusu fainali ya Simba, lazima ukapunguze mataji ya TP Mazembe kwamba sio 5. Na ndio maana nasema kwamba sitaki tuingie huku, lakini bahati mbaya kwa aliokuwa wingi, wale ambao wanajaribu pia kufata mkumbo. Yani mtu anajaribu kukubisha, alafu ukimwambia tukae chini, labda tuangalie sasa uhalisia ukoje, labda tuende zetu kafuenyewe tukatazame haya mambo, labda tukaangalie takwimu na mambo mengine mbalimbali, yeye lengo lake kubwa utasikia kwamba Manara kasema. Shekhe, hii naona bado haitoshelezi, yani kwa kusema kwamba Manara kasema, kwa sababu Manara tunafahamu pia ni mtu mmoja ambaye wakati alipokuwa Simba alizungumza mengi, akazungumza rekodi tele ambazo mwekundu wa Msimbazi klabu ya Simba amekwenda kuzifanya, na ikiwa ni timu ya mwanzo kuja nyumbani Tanzania. Lakini wakati anaondoka Simba anakwenda zake Yanga kwa mara ya kwanza, nakumbuka anakwenda kufanya mahojiano pia na baadhi ya vyombo vya habari, akasema kwamba hata zile rekodi alizokuwa akizizungumzia Simba ilikuwa
si za kweli, ilikuwa ni rekodi manake za kutunga kwa ajili ya kutengeneza maslahi yake. Sasa kama mtu anafikia kusema hivyo, manake hata hichi ambacho kinaendelea anaweza akatunga bado kwa kuendelea kula ugali wake. Kwa hiyo wakati unapotaka kurushisha hoja ya Simba kwenye miaka 74, Sheikh Njoo, tuangalie takwimu, tuangalie historia, tuende zetu kafu pamoja na maeneo mengine mbalimbali. Yani usije alafu pointi yako ikawa Manara, we Manara, manake we huendelee mbele. Unaelekea kwenye hatua ya nusu fainali ambako tunakwenda kuangalia burudani. Miamba wa ASEC Mimosa wao watacheza na miamba wa USM Alja. ASEC Mimosa aliwatoa US Monastery, lakini USM Alja yeye akawaondoa Farabat. Hawa shekhe mei hapa, panapo na majali wa yakwake Allah, mwezi huu tunakwenda kuangalia burudani hizo za nusu fainali. ASEC Mimosa watacheza na USM Alja, lakini Yanga Afrika mabingwa wa kihistoria wa taifa hili, wakubwa wa taifa hili, nazungumzia Yanga, wao watacheza na miamba wa Marumo kutokea katika taifa la South Africa. Sheka tutakwenda kuangalia kidogo baadaye niweze kukuambia kuhusiana na hawa Marumo, wao ni nani, licha kwamba sitaki niingie sana huko, lakini kwa sasa kamata tu kwamba Yanga Afrika wao watacheza na Marumo panapo na majali wa ya kwake Allah. Tukumbushane pia kile ambacho kilikuwa na kujiri baada ya kuweza kupata matokeo kwenye siku ya jana. Msikilize hapa, makamo wa rais wa timu ya Yanga, namzungumzia Arafat Haji, yamepata nafasi pia ya kuzungumza, na Arafat amekwenda mbali zaidi na kusema kwamba kwanza wanajipongeza kufika hatua hiyo, hatua kubwa kabisa, hatua nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kikubwa zaidi wataandaa mikakati madhubuti ili kuhakikisha wanaondoka hapo. Manake anasema kwamba hawatatosheka na nusu fainali pekee, badala yake kuna mikakati madhubuti ya kuondoka hapo kwenye hatua ya nusu fainali na kuelekea kwenye hatua ya fainali ya michuano hiyo. Tumsikilize hapa makamu wa rais wa timu ya Yanga Arafat wakati akizungumza hayo. Kwa msisimko, na naamini Watanzania wote wana raha, lakini sio tu furaha ya Yanga peke yake, ni furaha ya Tanzania nzima, kwa sababu tumekwenda kuweka historia kwa ajili ya Tanzania. Tumeiweka Tanzania katika ramani ya mpira wa Afrika. Tumekuwa ni miongoni mwa vilabu vinne pekee vinavyoshiriki mashindano ya CAF Confederations Cup ndani ya Afrika, kimoja kinatoka Tanzania. Kwa hiyo ni furaha kubwa, lakini ushindi huu ni zawadi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye tangu tunaanza hatua hizi alisema yeye atakuwa nasi bega kwa bega katika kuhakikisha anatupa hamasa, na alitekeleza kile ambacho alituahidi, na sisi tumehakikisha tunalipa hamasa ile aliyotupa kwa kuiweka Tanzania katika ramani ya mpira wa Afrika, lakini pia kuweza kuitangaza Tanzania kama nchi nje na ndani ya mipaka ya bara la Afrika, kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Young African Sports Club, timu ambayo inaiheshimisha nchi, timu ambayo inatoa burudani. Lakini najua wanayanga wana raha, wanayanga wana furaha, na wapongeza na nawasifia wale wote ambao walitokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwa sehemu ya historia hii. Safari moja huanzisha nyingine. Tumekwenda kucheza awamu ya makundi, tumeondoka, tumeingia robo finali, na sasa tuko katika hatua ya nusu finali. Ni matarajio ya uongozi wetu, benchi letu la ufundi, wachezaji, lakini matarajio makubwa sana ya wanayanga kuiona timu yao inakwenda zaidi ya hatua hii ya nusu finali. Na sisi kama viongozi wao tumejipanga na tutafanya kila tunaloweza, tutafanya kila ambacho tunajua, kila ambacho tumeweza kukifanya katika hatua hizi za mashindano haya kuweza kuisogeza timu yetu hapa ilipo, kuhakikisha kwamba hatuishii hatua ya nusu finali. Hatutaishia hatua ya nusu finali. Na Arafat huyu akizungumzia baada ya jana Yanga kuweza kutinga kwenye hatua hiyo ya nusu finali. Kwa hiyo mipango madhubuti inaandaliwa ili kuhakikisha Yanga inakwenda kwenye hatua ya finali. Lakini pia kupitia kwa msemaji wa serikali Gaston Msigwa, na pia akapata nafasi ya kuzungumza kwanza kabisa kwa niaba ya mama, kwa niaba ya serikali, wao wameipongeza sana timu ya Yanga kwa kile ambacho kimekwenda kufanywa pia siku ya jana. Naomba nikukumbushe kwamba Msigwa alizungumza jana majira ya usiku baada ya Yanga kwenda kufuzu kuelekea kwenye hatua ya nusu finali. Lakini amekwenda mbali zaidi na kusema hadi ya mama iko pale pale kuelekea kwenye hatua ya nusu finali, kwa goli moja Yanga itashika milioni 10, na kuitakia baraka zote na kila la kheri Yanga
ili kufanya vizuri kwenye hatua ya nusu finali na kuelekea kwenye finali Allah atakaporidhi. Kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasema hongera, hongera ama kongole, kongole wana Yanga. Kongole sana wachezaji wa Yanga kwa kuandika historia. Kwa mara ya kwanza tumeingia nusu finali ya kombe la shirikisho, na kwa kuingia nusu finali ya kombe la shirikisho Yanga sasa kwenye kitita kile cha mama wanaondoka kwenye bando la milioni tano, wanaingia sasa kwenye bando la milioni kumi. Kwa katika nusu finali Yanga goli lao moja wakifunga ni shilingi milioni kumi kama mama alivyotangaza, na mimi nilikuja nimejipanga na package ya kutosha, nilikuwa na mzigo wa kutosha, lakini tumepata sare ambayo inatupeleka nusu finali baada ya ushindi wa kwanza wa mabao mawili kwa bila. Kwa hivyo hongera sana kwa Yanga, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi wamefanya kazi kubwa, wametuheshimisha Watanzania, na sasa tunaomba wakafanye maandalizi makubwa zaidi kwa ajili ya nusu finali ambayo inakuja. Sisi tunafurahi kwamba hata wachezaji wenyewe wameipokea kwa mikono miwili sana hamasa ya Mheshimiwa Rais. Nimewapongeza wachezaji na nikawaambia hebu waende kumfurahisha mama, anaweza kusema chochote huwezi kujua, lakini kwa kweli mama anaika furahi sana kwa ushindi wa leo, kwa maana ya kupata hiyo pointi moja, sare iliyotupeleka nusu finali, na mama anawataka sasa wakatie juhudi zaidi kwenye nusu finali. Tunataka mwaka huu Simba amerudi, basi Yanga wavuke hiyo nusu finali, tukacheza finali, tuje na kombe hapa. Najua engineer health Saidi ameahidi kombe lije hapa. Haya bwana, ilikuwa ni shamra shamra pia kuelekea kwenye siku hiyo ya jana baada ya Yanga kuelekea kwenye hatua hiyo ya nusu finali. Kabla sijakwambia kwamba Yanga atacheza lini, atacheza na nani na ataanzia wapi panapo na majali wa ya kwake Allah, lakini naomba nikukumbushe kwamba nilikuwa najaribu kuangalia pia kwenye viwango vya CAF. Ukiangalia mpaka sasa kwenye viwango vya CAF, yani Simba wamekusanya alama tatu kwenye michuano ile ya CAF Champions League, yani klabu bingwa barani Afrika. Alafu ukimwangalia na Yanga, na yeye amekusanya alama tatu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo jumla msimu huu tumevuna alama sita. Sijui kama unanielewa. Yaani jumla tumevuna alama sita, maana yake tatu kutoka kwa Yanga, alafu kuna tatu kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Sasa alama sita zikizidishwa mara tano ya msimu husika, jumla maana yake ni alama 30. Alama 30 hii ni faida kwa ligi yetu. Alama hizi zinaipeleka NBC Premier League kwenye nafasi ya saba. Ukiangalia pale kwenye renki ya CAF. Ukijumlisha na alama zilizokuwepo hapo awali, tunakuwa na jumla ya alama 51.5. Kama Yanga itaenda mbali zaidi, yani kama atafika katika hatua ya finali au akawa bingwa, manake tutaongeza zaidi alama. Na ndio maana nasema kwamba tuachane na mambo kwamba kafika nusu finali, hajafika nusu finali, tuangalie na tumuombe Yanga kuelekea kwenye hatua ya finali ili kwa ajili ya kwenda kuongeza alama kwetu wa Tanzania. Ukiangalia kwenye renki za CAF ngazi ya klabu kwa mataifa ambayo yanawakilishwa na klabu nne, orodha yao iko hivi. Kuna Morocco ana alama 175, halafu kuna Misri ana alama 162.5, kuna Algeria alama 124, kuna Afrika Kusini alama 114. Nikaona pale Afrika Kusini ameishusha Tunisia kuelekea kwenye msimu ujao panapo na majali wa ya kwake Allah. Tunisia bwana wapo nafasi ya tano kwa alama 101, lakini nafasi ya sita wapo DRC kwa alama 54, na Tanzania tunashika nafasi ya saba tukiwa na alama 51.5. Angola nafasi ya nane wakiwa na alama 41.5. Sudani nafasi ya tisa wakiwa na alama 39. Halafu Gine wako kwenye nafasi ya kumi wakiwa na alama 29. Libya nafasi ya 11 wakiwa na alama 28, na Nigeria wakiwa nafasi ya 12 wakiwa na alama 25. Shekhe wa Tanzania, tunatakiwa kuitakia kila la kheri Yanga Afrika kuelekea kwenye mechi zijazo za nusu finali, na ikibidi pia kwa uwezo wa kwake Allah itinge kuelekea kwenye hatua ya finali kwa ajili pia ya Tanzania kuweza kuongeza alama. Lakini tuangalie sasa kuelekea kwenye hatua ya nusu finali. Manake kuna nusu finali ya kwanza,
halafu kuna nusu fainali ya pili panapo na majaliwa ya kwake Allah. Nusu fainali ya kwanza, Yanga Afrika dhidi ya Marumo. Marumo anatokea katika taifa la Afrika Kusini. Yanga wataanzia nyumbani. Hii itakuwa ni Mei 10. Shekhe, tumo ndani ya mwezi wa 5 huu, yani Mei. Manake leo tarehe mosi tuna takriban siku chache sana kuelekea kwenye tarehe 10. Hata wiki mbili manake haifiki. Yani tarehe 10 katika ardhi pale ya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga atamkaribisha Marumo kutokea kwenye taifa la South Africa. Halafu Yanga ataenda Afrika Kusini na burudani itakwenda kupigwa tarehe 17. Kamata vizuri, tarehe 10 Yanga ataanzia nyumbani. Lakini tarehe 17 Yanga atapiga katika ardhi ya ugenini kwenye taifa la Afrika Kusini dhidi ya Marumo. Mshindi wa matokeo ya jumla ataingia fainali. Yani baada ya kuchezwa nyumbani na kuchezwa ugenini, tunaangalia pale yakoje. Sasa mshindi kwenye mechi hizo mbili ataelekea katika hatua ya fainali. Hiyo ni nusu fainali ya kwanza kati ya Yanga dhidi ya Marumo. Lakini nusu fainali ya pili, ASEC Mimosa wao watapiga na USM Alger. ASEC ataanzia nyumbani Ivory Coast. Hii itakuwa ni Mei 10 vile vile kama Yanga. Halafu atakwenda Algeria. Hii itakuwa ni Mei 17. Na mshindi wa matokeo ya jumla ataingia katika fainali. Kwa hiyo mshindi kati ya Yanga au Marumo ataanzia nyumbani dhidi ya mshindi wa ASEC Mimosa au USM Alja. Panapo na majaliwa ya kwake Allah. Yani mshindi kati ya Yanga au Marumo, moja wapo yeye ataanzia nyumbani, atacheza kwenye hatua ya fainali. Nazungumzia dhidi ya mshindi kati ya ASEC Mimosa au USM Alja, panapo na majaliwa ya kwake Allah. Kwa hiyo hii naomba tukae nayo kwamba wakati tunamuombea Yanga, kama Yanga ataingia fainali, manake ataanzia ugenini kupiga ile hatua ya fainali, alafu burudani ile itakwenda kumalizwa kwenye kumradhi ataanzia Yanga ataanzia nyumbani. Yani kama atafanikiwa, yani sasa nusu fainali anaanzia nyumbani, alafu mechi ya marudio atakwenda ugenini. Sasa akishaingia kwenye fainali ataanzia nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mechi nyingine ya pili atakwenda kucheza pia katika ardhi ya ugenini. Kuna mambo mengi pia kuhusiana na Yanga Afrika, na kama nitakwenda tuna story ya Yanga, kuna muda mpaka na hofu hapa kwenye muda wangu kwamba nitakwenda kumaliza kipindi halafu bado nimebaki na Yanga Afrika. Na nilizungumza kwamba atakwenda kuzungumza kuhusiana na Marumo pale South Africa, yuko nafasi ya ngapi, kaanzishwa lini, kafanya majabu gani, pamoja na mambo mengine. Nenda kaniwie radhi pia katika hili, tutakwenda nalo siku nyingine Allah atakaporidhi. Manake hapo nataka kuondoka pia, najaribu kukimbizana na muda. Lakini wakati naondoka hapo, naomba nikujuze kwamba Yanga bwana wameandaa kuna siku yao wameandaa, kuna siku maalum ambapo ni siku ya kufurahi. Unajua kufika kwenye hatua nusu fainali alafu kwa mara ya kwanza hata mkubwa kama Yanga, manake ni jambo kubwa, ni jambo ambalo linataka mipango. Kwa hiyo Yanga wameandaa siku maalum ya kufurahi baada ya kutinga hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii siku itaitwa Wananchi Comedy Festival, ambapo kupitia kwa afisa habari wa timu ya Yanga Alikamwe amesema itakuwa ni siku ya kilele cha kuwacheka wote waliokufa kiume. Yani Yanga wameandaa hii kwamba hii itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuwacheka wote waliokufa kiume. Kwa hiyo kama ni mshabiki wa Simba na unaamini kwamba timu yako ilikufa kiume pale katika ardhi ya Morocco, basi Yanga wameandaa bwana Ijumaa hii ya tarehe 5, hii itakuwa ni siku ya kuwacheka hao pamoja na wengine mbalimbali. Tusikilize hapa Alikamwe. Tarehe tano siku ya Ijumaa itakuwa. Tarehe tano inshallah. Tarehe tano mwezi wa tano, Young Africans tumeandaa event maalum ya kufurahi. Tarehe tano mwezi wa tano tumeandaa event maalum ya kufurahi. Sasa tukasema tumefurahi na lazima tukaonyeshe furaha yetu. Kwa hiyo tumeandaa Wananchi Comedy Festival tarehe tano kwa ajili ya kwenda kufurahi. Sasa tunakwenda kufurahia nini? Ni Wananchi Comedy Festival, njooni tuwacheke. Turudia, Wananchi Comedy Festival, njooni tuwacheke. Woo!
wote waliokufa kiume, kilele chao cha kuchekwa ni tarehe 5. Mashujaa wote waliokufa kiume, kilele chao cha kuwacheka wote Afrika nzima, wote. Kiona wao walikufa kiume, hujaua mwanaume ukufa kiume. Tarehe 5 una shughuli ya kuchekwa na Yanga. Tarehe 5 una shughuli ya kuchekwa na Yanga. Tumeandaa wananchi comedy festival. Hii ni siku yetu ya mashabiki wanachama wa Yanga wote kukutana mahala. Mate kutoka jana tunatumia message. Bana hakuna kapati fulani hivi tukafanye. Kaambia tunaandaa event moja maalum. Tukutane wote, tucheke, tufurahi. Lakini tunafurahi na tunawacheka pia waliokufa kiume. Sawa bwana, wanafurahi lakini pia wanawacheka waliokufa kiume Yanga hawa. Na huyo ni Alikamwe akijaribu pia kuweza kuleta utani wa jadi kwamba tarehe 5 watakwenda kuwacheka wote waliokufa kiume panapo na majaliwa ya kwake Allah. Lakini wakati naondoka hapo, nataka nikukumbushe kwamba kufuatia sakata la majenereta ya uwanja Benjamin Mkapa kwenye siku ya jana kushindwa kufanya kazi na kupelekea taa kuzimika wakati wa mchezo wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga dhidi ya River United ya Nigeria, waziri wa utamaduni sanaa na michezo Dr. Pindi Chana amewasimamisha kazi wafanyakazi 7 wa uwanja huo, ambapo aliosimamishwa kazi ni Salum Mtumbuka ambaye ni kaimu meneja wa uwanja Benjamin Mkapa, lakini pia kuna Manyori Juma Kapesa ambaye ni mhandisi wa umeme wa uwanja Benjamin Mkapa, kuna Tuswege ni Kupala ambaye ni afisa tawala uwanja Benjamin Mkapa. Na agizo hilo la Dr. Chana limetekelezwa na katibu mkuu wa wizara hiyo Saidi Yakubu, ambapo pia amewasimamisha kazi kupisha uchunguzi watumishi wengine 4 ambao pia wana majukumu ya uendeshaji wa uwanja, ambao ni Gordon Nsajigwa Mwangamilo, lakini pia kuna Gabriel Mwasele, kuna Januaria Imboru na Dr. Christina Luambano, ambapo katibu mkuu Yakubu amemteua Milinde Mahona kuwa kaimu meneja wa uwanja Benjamin Mkapa, na uteuzi huo unaanza mara moja kuanzia leo tarehe 1 Mei 2023. Lakini pia katibu mkuu anawasiliana na wadau wote husika ili mechi zitakazochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa zichezwe wakati wa alasiri jioni badala ya usiku, katika kipindi ambacho wizara inakamilisha taratibu za kupata mzabuni atakayefanya ukarabati mkubwa katika uwanja huo kabla ya kuanza kwa msimu ujao wa ligi na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo shughuli bwana ile ya kuzimika jana pale tunasema kwa umeme imekwenda kuwasimamisha takriban watu 7. Lakini kwa mujibu wa taarifa kutokea kwao Azam FC wamemtangaza bwana Yusuf Dabo kama kocha wao mkuu kuanzia msimu ujao 2023 2024. Na Dabo bwana ni raia wa Senegal na amesaini mkataba wa miaka 3 na timu ya Azam FC. Kwao ni taarifa hiyo kwa mashabiki wa timu ya Azam FC. Ndugu yangu Musabanda kama itakona nisikiliza, ndugu yangu Kichina kutokea maeneo ya Bandamaji, lakini na mashabiki wengine mbalimbali wa Azam FC, taarifa kutokea kwao Azam ni hiyo kwamba amekwenda kumtangaza mwalimu Yusuf Dabo ambaye amesinya leo kwa mkataba wa miaka 3 akiendelea kuitumikia timu ya Azam FC. Tunatenga muda pia panapo na majali wa ya kwake Allah, mimi nitakuja kukwambia pia kuhusiana na mwalimu huyu amefundisha wapi, lakini ana mafanikio gani pia katika soka la nyumbani Afrika mpaka Azam amekwenda kumchukua. Bwana safari hii sio mzungu tena, safari hii bwana ni Mwafrika, ni mtu ambaye anaujua mpira wa Afrika na mwamba anatokea katika ardhi ya Senegal. Lakini mwamba pia amepata nafasi ya kusinya kandarasi hiyo ya miaka 3 na ameahidi makubwa hapa pale kwenye timu ya Azam FC akitaka kuwafanya kuwa bora Azam FC. Kwanza kabisa amekubali kwa kocha wa timu ya Azam FC, na amekubali pia kuweza kupokea changamoto mpya wakati wa kuinoa timu ya Azam FC. Lakini amesema kwamba atafanya maboresho zaidi kuelekea kwenye msimu ujao panapo na majaliwa ya kwake Allah. Alikuwa anajaribu kufuatilia pia moja kati ya makubaliano yao basi ni kuhakikisha kwamba kwenye michuano ya CAF Azam iwe inafanya vizuri kweli kweli. Yaani ikiwa ni kombe la shirikisho, ikiwa ni klabu bingwa ili mradi vyovyote. Kwa hiyo ni miongoni mwa masharti ambayo mkataba huo kati ya mwalimu Yusuf Dabo na Azam FC unazungumza. Tumsikilize kidogo hapa mwalimu Yusuf Dabo wakati akisinya kandarasi hiyo na timu ya Azam FC.
I'm very happy and honored to be as the coach of Azam and ready for take up the challenge and reach it, the ambition of the club. To be continued to improve all the club, with the player and the leaders of the club. Next season is your ambition qualify in the group CAF and to be very competitive for the league Tanzania. Sawa, ni mwalimu huyo Yusuf Dabo wakati akisinya pia kandarasi hiyo na timu ya Azam FC, lakini pia kama ambavyo nimekujuza awali akiahidi mengi kuelekea kwenye msimu unaokuja au msimu unaofuata panapo na majali wa ya kwake Allah. Nataka tuondoke hapo kwa upande wa timu ya Azam FC, lakini kwa haraka haraka pia tuangalie taarifa nyingine kwenye yale ambayo mimi niko nayo. Utakumbuka kwamba Mei 3, yani leo ikiwa ni Mei Mosi, halafu Allah akipenda kesho ni Mei 2, nazungumzia siku ya Jumatano, yani Mei 3 Allah atakaporidhi kwenye uwanja wa Majaliwa pale mkoani Lindi. Tutakwenda kuangalia burudani hiyo kati ya Namungo atakapoalika pia wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Kuelekea kwenye burudani hiyo, mwalimu mkuu wa timu ya Namungo Dennis Kitambi amepata nafasi pia ya kuzungumzia maandalizi yao wakati wa kuikabili Simba kwenye mechi ya NBC Premier League. Tusikilize hapa Dennis Kitambi. Ujumla ni kwamba tunatambua kwamba tunacheza na timu ambayo ipo katika ubora wake, tunashindana na mtu ambaye yuko katika nafasi ya pili, lakini ili tuweze kupata matokeo mazuri na sisi inabidi tuwe katika ubora wetu. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea vizuri na mazoezi katika hizi siku mbili tatu ambazo zipo mbele yetu. Tutaanza hususan mambo ya kiufundi na mbinu kuelekea mchezo wetu dhidi ya Simba. Katika michezo kama hii unacheza dhidi ya Simba, Yanga, Azam, mara nyingi kwa kocha swala la motisha una kazi kubwa, sababu wenyewe wachezaji wanataka kucheza katika mechi kubwa hizi, na ndio sababu kubwa ambayo tumeingia katika mchezo huu kwa ajili ya hizi mechi kubwa. Kwa hiyo kwa upande wa motisha wa wachezaji na morale obviously ipo juu. Kikubwa ni kwamba je, tunaweza kupata yale maelekezo ambayo tunapeana katika mazoezi ili tuweze kuja kutekeleza vizuri katika mchezo wenyewe. Changamoto kubwa kwa sasa ipo katika safu ya ulinzi, na hicho ndio kile ambacho tunakifanyia kazi. Tuliweza kulifanyia kazi jana, nafikiri hata kesho na kesho kutwa tutabidi tuangalie sana katika hilo, sababu tunajua kabisa kwamba Simba wana katika safu ya ushambuliaji wapo vizuri, lakini pia hata katika ulinzi na wenyewe wapo vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba lazima tuwe katika ubora. Wakati tunacheza na timu kama hizi, lazima uwe bora katika ulinzi, lazima uwe bora katika ushambulizi, na chengine kikubwa cha kuzingatia ni jinsi ambavyo tunaweza kujituma, kwa sababu angalau cha kwanza ambacho tunahitaji kutoka kwa wachezaji wetu ni kwamba tujitume kuliko wao. Sawa, ni mwalimu huyo Dennis Kitambi akielezea maandalizi yao na si mechi ya kubeza NBC Premier League dhidi ya Simba, yani kati ya Namungo dhidi ya Simba kwenye dimba lile la Majaliwa. Tayari dakika 47 kwa saa za nyumbani Tanzania. Naomba tukamate moja kati ya dini hapa, halafu haya mengine mawili tutamaliza kuelekea kwenye siku ya kesho panapo na majaliwa ya kwake Allah. Na hii bwana ni kwa wapenzi wa Azam FC. Nazungumza na mashabiki, nazungumza na wanachama na wapenzi wa timu ya Azam FC. Sheikh, kamata madini hayo. Kuna mwamba katika timu ya Azam FC. Kuna mwamba anaitwa Rogers Kola. Naomba nirejee. Kuna mwamba katika timu ya Azam FC anaitwa Rogers Kola. Nilikwambia kwamba nina faili zima kuhusiana na timu ya Azam FC, lakini nikakwambia kwamba tutakuja na mmoja mmoja. Yaani tutakuja kidogo kidogo mpaka tuhakikishe lile faili tumekwenda kulimaliza. Tumezungumza sana kuhusiana na Bruce Kangwa. Tumezungumza sana pia kuhusiana na Idris Mombo. Leo nataka tukamzungumzie mwamba. Leo nataka tukamzungumzie fundi. Kuna fundi ndani ya timu ya Azam FC anaitwa Rogers Kola. Kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo mimi kachero niko nazo, Sheikh, naomba nirejee. Kwa mujibu wa madini ya awali ambayo mimi niko nayo ni kwamba kuelekea kwenye msimu ujao panapo na majali wa ya kwake Allah, yanazungumzia 23-24 Allah atakaporidhi, wakati huo timu ya Azam ikiwa mikononi mwa mwalimu mpya Yusuf Dabo, panapo na majali wa ya kwake Allah,
Taarifa za awali zinasema Rogers Kola ni miongoni mwa wachezaji ambao watapewa mkono wa kwaheri katika timu ya Azam FC. Sheikh, naomba nirejee kama Musabanda itakuwa hujanielewa vizuri. Rogers Kola kuelekea kwenye msimu ujao panapo na majaliwa ya kwake Allah anatajwa kwa taarifa ambayo mimi niko nayo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kupewa mkono wa kwaheri kwenye timu ya Azam FC. Sheikh, kamata madini hayo. Na najaribu kuweka hivi kwa sababu najaribu kuepusha story mpya. Yaani sitaki kuna siku inatokea alafu labda Azam inakuja na taarifa kwamba tumekwenda kuachana na Rogers Kola, alafu watu wakashtuka hii Azam ameachana na Rogers Kola. Yani mimi najaribu kuepusha story mpya na ndio maana nakupa mapema kabla tujelekea huko. Na kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, kama kutakuwa kuna lolote katika timu ya Azam FC, labda mwalimu mpya kaja akasema mwacheni nitabaki naye na mambo mengine, Sheikh nitarudi hapa kwa ajili ya kwenda kuizungumzia taarifa hiyo. Lakini taarifa ya awali kutoka kwangu kachero au mzee wa madini, Sheikh kamata madini hayo, kwamba Rogers Kola ni miongoni mwa wachezaji ambao watapewa mkono wa kwaheri panapo na majali wa ya kwake Allah kwenye timu ya Azam FC. Tumombe Mungu atupe uhai na majali wa kuelekea kwenye siku ya kesho. Tutakwenda kuangazia pia taarifa kuhusiana na Mwamba Josh Onyango pamoja na Louise Mixon. Lakini sasa kutokana na muda, kamata hiyo ya Rogers Kola.